and this umetuandikia bado kwa hizi salary una. Hey, jambo guys. It's your guy Zeki. Karibu kwa show. So leo I'm back again actually. Tukatuendelea tu kuchanuana pale mtaani cause you see kuna hizi job wanasema za Gulf ziko. Na of course wame extend wakaanza kusema kuna job za kuenda pia Canada na Australia. Kuna any other more countries. So kuna wameenda Nakuru by the way. CS alienda Nakuru recently. Tajamaliza, I think leo when is today? Today is Tuesday. I think alienda jana ama alienda leo. So wamefanya recruitment. Yenye wanasema recruitment. Nimeona wanasema ati some guys wanaenda pale kwa interview na wanapatana na agents. Like from the beginning tulisema hizi job Kenya kuna free jobs. Like there's no free jobs, totally zero. So as in saizi hakuna free jobs. Mtu hawezi kuambia that there's free jobs in Kenya. Like even if you are going to get employed in Kenya, it's still not free. At least you have kuna mtu tu atakushikilia, either godfather, a friend or someone akwambie kuja kuna job mahali. At the end of the day, that guy or that person expects you to at least rudishe mkono. Unless that guy is very genuine, Rosafi kamini. Anyway, so the CS said there'll be free jobs. Now, in the current interview yenye alifanya pale Kenya, he just said that there's a small fee you'll be required to pay. So anasema, example now, let's chat to me Doha, Qatar. Qatar, what normally happens, like the normal exercise, kama agent imepewa job, walete watu Qatar, this is what happens. The agency nambiwa, we need 10 staff. This profession, plumber, cleaner, security, doesn't matter the position, but they are told, you would like to do an interview with your candidates on this date. The requirement ni, first you have to provide your documents, then they will organize for a Zoom interview or one-on-one interview, watakuja. In this, during this time, maybe probably umeenda kwa agent, umelipa maybe registration fee, cause ya logistics, kuprepare location and unafanyia interview, kulipia internet or something. Yeah, kitu kama registration fee, kuonyesha commitment. Most of them, they're asking 5,000. Initially, ilikuwa 3. Wame grow, some even up to 10K, I don't know. Right now. So what? That's the first step. You'll have to register for the interview. Then you'll do the interview with the employer direct, one-on-one. There's no interview. Zinye nimewasikia ati agency nakufanyisha na nakwambia umepita interview before the employer comes and meets you or does the online interview. So, but in this case, nimesikia kwa video unasema ati unaingia tu kwa interview, unaulizwa jina yako, which position are you applying for, ukishaandika jina unaambiwa umepata kazi. Just go, we'll give you a call. Then, kama driver, unaenda interview a driver, unaambiwa andika jina yako hapo, and then just fill the blue form. There's another county, I think different counties, different color. Sima chako zilikuwa yellow. Mbona wakamba napatiwa yellow? Okay, jokes aside. Nakuru ni mwana wamepatiwa blue. Okay, Nairobi ilikuwa white. Anyway, so after you have registered with the agent, the employer will do an interview with you, and then from there they will determine kama umepita interview ama hujapita. So once umepita, they will communicate with the agent, then you'll get an offer letter, so you'll start the process. At this point, namaanisha hujalipa pesa yote. So the agent, kama mko mmeagree 200K, 150K, 100K, they will do that. But remember, the employer, some employers, they will tell the agent to pay for the air ticket. Wewe ufike Qatar kwanza, uanze kazi. Then the agent will be paid. Agent afanyangi kazi ya bure, by the way. So agent anakulaga pande zote. Anakula kwa mwenye anatafuta kazi,
na nakula kutoka kwa employer. So employer nakulipa kwa hiyo kazi ya kufanya recruitment. So in this case, kama umefanyishwa interview, umepita interview, na umefanya medical kutoka Kenya, umepita since, kwa Kenya wafanyangi medical yao Kenya, like they don't have QVC center in Kenya, whereby QVC ni like an office, or Qatar agent when you're on financial interviews, or medical the other countries. So it means, ukifanya medical ya Kenya, you have to do a medical again in Qatar. So in this case, ukifail, agent inafaa kukaramia ticket yako kurudi home, see employer. So that's why unasikia agent inasema you have to pay for your own ticket kukuja Qatar. But after umepita medical na ushakuwa successful, umeanza kazi, that's when the agent receives the money, full money, pesa ya ticket na pesa yake ya kufanyisha interview, commission yake nao kutoka kwa employer. Na wewe by remember wewe sasa ushampatia 200k, amekuprocessia, umejilipia ticket, umefanya medical, umekuja Kenya, amejiwekea yake, and then anangojea ya employer. That's what I understand. But now tufanye hivi, tusikize CS Mutua anasema nini. Wanasema there's this challenge by the inafanyika. We listen and we don't judge. Sindio? Let's listen and we don't judge. Mbona nini mmezoea kudanganywa eh? Sindio? Mmezoea kudanganywa eh? Excuse me. Kwaje? Kwaje? Excuse me. Mas. Mas uko sawa? Listen eh? Mas uko sawa? Listen. Excuse me. Just listen to me eh? Mas uko sawa? This is not a joke. We are dealing with people's lives. Kama uko na shida na anything we are doing with our process, toka peke yako uende. We owe you nothing, you owe us nothing. I want discipline. Nasikia? Kama una kelele hapa, I don't deal like that. Sawa? Nimesema I want a few examples of the people who have been given because I want to explain to you the process so that you understand. Sawa? So, kujeni hapa, use your... There are jobs here where the agent will tell you the employer is providing for you the air ticket, is providing for you money for this, money for this, but is not providing for you your medical fees and maybe your visa fee. And this is the charge and this is my small commission. There are others, especially the European ones, they are telling you the employer is not providing you anything. The employer is providing you a job, lakini wewe ujipange na hiyo German classes, ujipange na hiyo air ticket ya 90,000, ujipange na hiyo medical yao inataka 60,000. So they'll tell you clearly, the agencies here now are working under my watch. Hakuna mtu hapa atakula pesa ya mwananchi nikiwa mimi Alfred Mutua ndio waziri wa leba. Hakuna. Na hata kama umelipa pesa and you go and you fail your medicals, they will refund close to 95% apart from the small processing fee they used for getting your Zoom and all that. They'll refund the money to you. Naitwa Faith Kamweru, nimetoka Nakuru. Mimi nikikuja hapa, mimi nilikuwa najua hizi job ni free. So tumefika hapa tunaambiwa ati lazima tukuje tena siju to apply loan. Loan ni ya nini? Si kama wanataka kutusaidia, watusaidie fully cause ukiniambia mimi saizi nitoe 150,000. Sitaweza, nitatoa wapi 150,000. Alafu hii loan wametuandikia bado. Kwa hizi salary, unakuta kama mimi wameniandikia nalipwa 43,000. 43,000, nitamaliza siku gani kulipa hii 150? Nitamaliza siku gani? Hata, mimi bidhaa hata sijui niseme nini. Ati unakuta mwingine kuenda ati ni 400,000. 400,000 na nalipwa shule nini mshahara ya 45,000, nitamaliza kulipa hii 400 lini? Some of us tuna struggle hadi kumaliza ile deni ya HELB, hatujamaliza na still wametuongezea hizi vitu zingine. Wanataka tufanye kama wanataka kutusaidia, waseme hawataki, na kama wanataka watusaidie fully, si kutuandikia hapa ati sijui mkuje sijui
by the way, hai make sense. So kama wanataka kusaidia, watusaidia kabisa. Na kama hawataki, watuambie hawataki. Yeah, kwa majina nitwa Felix Kalia, natoka Nakuru. Nimekuja hapa Harvest kutafuta kazi. Kazi yenye nimepata ni kazi ya security. Yes, chenye naweza uliza serikali ni, hii kazi tukikuja hapa, tulikuwa tumeambiwa ni free. Sasa hii kazi tumefika hapa tunaambiwa, sijui nimepata kazi ya security nalipwa 70k. Naambiwa nilipe 230k as a commission. Hiyo pesa natoa wapi? Sina kazi yeyote na tulikuwa tumeambiwa kazi hapa ni free. Chenye naweza sema, kitu kingine ni tumeambiwa ukipata karatasi umepata kazi. Sasa kila mtu hapa tuko over 2000 people, kila mtu ako na karatasi. Sasa hiyo kazi umepata. Kitu ingia tunaenda hapo kwa interview, tunaambiwa hakuna document yote unapewa, unaambiwa tu andikisha tu jina na ni hivyo ushapata kazi. Hakuna interview unafanyiwa, ni jina tu na kazi ushapata. So chenye naweza sema hii ni scam, hapa hakuna kazi. Kwa majina ni Wycliffe Onyego Nyangiri, ni mkazi wa Nakuru. Nimetembea hapa Rift Valley Institute of Science and Technology kutafuta kazi. Nimekuja nikapata kazi, ziko aina mbalimbali, madereva zote ziko. Mimi specifically nilikuwa natafuta udereva, jumi ndereva. Nimefika huko, nimepata kazi, nimejiandikisha. Shida yenye nimeona ni kubwa sana. Ya kwanza, nafika huko unazapata mtu hata na documents wao tu, unaandikishwa kwa hii karatasi, unaandikishwa, unaambiwa ukiandikishwa hii, ushapata kazi hata kama ndereva, bila kuangalia hata documents. Secondly, our agents ni wale tumezoea. Miaka ya nyuma wengi wetu vijana tumetafuta kazi nje. Tumeenda kwa hizi agency kama karibu zote. Na tunaambiwa commission. Same thing ndo wananiambia hapa. Na hiyo serikali imetuambia kazi ni bure. Eti ni kitu kidogo tu unaweza lipa ya kukupeleka huko. The other day nisikia CS akisema eti wale wenye kazi walimwambia awapelekee watu na huko. So hii ni biashara, ni kama ni biashara serikali inataka kufanya na sisi kupitia wale maagent tunajua. Kwa sababu huyo agent ananiambia nilipe 250, mshahara napata 60k, naenda kupata 60k huko. Hiyo sasa ni familia ndatumia manile deni labda nimekopa mahali nitalipa. Wameleta biashara, wameweka ndani mambo na bank. Hii bank ukichukua watakuchukulia loan wakulipe 250, alafu tena ulipe kutoka huko. Hii bank iko na interest. Nikifanya mwaka mzima nilipe hiyo deni labda, na niko na familia inategemea mwaka na nusu, nitarudi na nini? So hii ni kama ni scam tu. Hapa passport ndio hii wanasema. Passport imeongezwa, waliongeza pesa ndio tushike. Wameongeza pesa ndio watuambie shika passport, watusukumie kazi uongo, alafu tuchukue passport. Hiyo pesa inaenda kwa serikali. Hiyo pesa inaingia kwa mikono ya serikali. Hiyo ni uongo. Amare to jita wa Daniel Kuria Dhanaga. Tokwena mawira na twa Kenya by 5. No tuoka twa hiyo tora atathi twa bru. Tuerote ni tuona wira. Alafu tukerote ni turareha commission na tuerito wira ni free. So tunauliza, wira tuerito ni free, leo turareha kena dotre na bia. Ati tunapua loan na KCB, makara ega bia, agagiri 150. Rauha hatira adap, toko ushiragi ya wira ni free. Thank you. Mwono madama anaongea kukaribu kulia. Hakuna dini ya help. Anaambua achukue loan ya 200,000. Na initially our CS alisema kazi ni bure. Okay, tulisema si bure. Okay, tu assume sasa leo umeambiwa kuchajuma, wameamua kucharge some few fee. Si wangechukua hata 20k. Okay, maximum 50k. Kuzia hiyo kufanya exercises hizo, kulipia tent, kulipia hizo logistics and the operations, wachukue 50k. But now unaenda tu kwa agent anakuambia life tunataka 230k 250k because the turn up ya youth ni iko juu sana. Gen Z wengi wametokea wanataka job, wengi sana. See, people are lazy, ni vile kazi ziko down. Hata hapa Doha Qatar by the way, kazi ziko down, totally down, because after World Cup project zilipungua, construction zilipungua. So kazi pia ziko down. Hata kama siesa nasema watu wanakuja ndio tujakataa, but hata saizi vile tunaongea niko na message. Mtu alinitext jana kutoka online akaniambia, buda ni aje, our company imekata half of the staff because project imeisha. Naambiwa enda nje mtafute job. Jamani, niambiwa umesikia mahali kuna kazi. Manzi, hata sisi tunafanya kazi, see it like sisi tuko free. As in, once you come to Qatar, uta understand. Vile unaambiaga mtu, manzi si unitafutie job.
The only company huo jamaa najua ni ile anafanya. Na kama ina kama ina employ, yeye hata maybe hata ajue HR office, hata ajafika HR office. Hata unapata kwa branch ya mbali, head office iko na huko, okay, employee he doesn't know. Lesa kuna connection na wadosi kidogo, but once you get to Qatar, utaelewa. Ni kama tu mtu anafanya, let's use example, na Coca-Cola warehouse. Kama unafanya warehouse, Coca-Cola warehouse in Kenya, ni kuambia ni utafute job, utajuaje head office wana employ, unless they put it on the notice board, maybe in internal employment or recruitment, but generally, vile umesikia jamaa wanasema, ata interview ya kadere, unaambiwa asa we jaza tu form. Is this a scam? Or is it true? But tutaangalia, since we are still here, the next month, 2 months, 3 months, 4 months, 5 months, 1 year tutaangalia. We shall revisit. We shall revisit. Sindio? And then, kunu jamaa ameamua ata unge kisapere. Ameona ata kiswahili imekata, yani unachoko na kasirika mbako unaamua. Atere irimani. Aguna kazi. But is this real? Is this jobs real? But wacha ni wachanue wasi. Wale jamaa wanatafuta job. This is the right time ya kuenda direct to the agent. Enda kwa office ya agent direct. Kama unajua agent yoyote. Go to those office, tell them you need a job. Acha kuenda hizi recruitment za mass recruitment. Usiende huko. Enda kwa office wame unataka job. Job ziko. But si hizi zenye gava wanasema. At the end of the day, kesho watapeana, wataangalia tu watu wametoka. There's a list, maybe there's a way they will know watu wangapi wametoka Kenya wameenda Gulf because of this job. Na watapeana data, wataonyeshana, but sio nyi wale mlienda interview. Ni wale wenye alienda direct kwa agent. Because the same job, hakuna job specifically imekuwa set aside. These visas are meant for Kenyan government to recruit freely and give jobs. But visas are given here to the companies. Now the company here will decide where to recruit from through the agent. Because I assume my company recently were let out, but they didn't go to CS Mutua's office. They didn't go to any government office. They went to an agent. Wakaambia, we want this staff. We want 10 staff. We want 5. We want 20. So these agents wana decide wanaita watu wengine separately, wanafanya interview bila nyinyi wale mnaenda kwa hizo recruitment centers. That is the truth, by the way. So the actual kwa ground hapo unajua ina happen aje, acha nirudi kwa ground ina happen hivi. Those 8,000 jobs, they are there. You know, si uongo, they are there. Na hizo zimekuwa subdivided to different companies. Now our company will take maybe 2%. Another company maybe chen, tuseme to watajie majina kidogo zile the local companies which are very big. Ali bin Ali wakona another 5%. Qatar Gas wakona another 5%. Twende Abuisa wakona another 5%. Almira, construction company, hospitality, hotels, restaurants, retail, malls, security. Like these all 8,000 visas, they have been subdivided to companies. Hakuna vile Qatar government ilichukua hizo 8,000 visa ikapeleka Kenya tupatia watu 8,000. Because the Qatar government hawana kazi, wao wanafanya tu government operations that they already have staff. So they need people to work in these different sectors. So they have increased the number of visas they are giving for Kenya, but in companies. Hope you get me, guys. Na tawachanua, tuwachanue, mpaka isink. Wale mafala, shida inu. So, kuna, by the way, kuna nini na trend size. But mimi sikuwagi, sishugulikagi na hii mambo sana. Pasta aligongewa na soja. chani cheke. Pasta aligongewa na soja. Aya. So guys, before tufunge isho, chatongeleshe, wanaitua aje, mamuseveni, wale watu wamekaa Katari miaka, wajeenda vacation. Imagine,
Kenya, they are planning to change their currency. And the last time we changed currency, it was 2019. So, ujienda Kenya tangu 2019. Sai tuko 2024. The last time we were in Kenya, it was 2018 or 17, kurudi nyuma. Do you know Kenya will change currency 2019? Eh, will change currency. Now, do you know they are going to change the currency in ujienda Kenya? So, hii currency ya 2019 mpaka saa hizi 2024-2025 itapita ipotee kama hujaienda Kenya. So utakuwa unasema kuna currency ilikupita. So guys, kama umekaa Qatar sana, umekaa inje sana, try ufike Kenya bwana, uone hata superhighway walichange wakatengeneza ingine. Wakatengeneza ingine hapa Moi Avenue. Guys, sky sana, sindio? Mwende msikie uongo ya Ruto kidogo, msikie uongo ya CS kidogo. By the way, do you know CS Mutua? Alianza uongo akiwa primary. Uwe jamaa kuna PR bwana. Nilikuwa namuonaga nikiwa I think high school. Time ya Kibaki na Raila. So this guy akona PR sana, and that's what he does best. Now he's doing his job now, and ametengeneza PR. He knows how to explain, he knows how to like to put his words right. Anajua kubembeleza kizungu bwana huyo jamaa. So saizi anabembeleza kizungu, but I don't think it's going right, but mnapangwa tu vizuri, mnapangwa. Muona vile watu Nakuru wamejam. Watu Nakuru wamejam, wanasema ni uongo, hii ni scam, nini, but chanukeni wasi. Chanukeni, tokeni nje, tafuteni job. My agent ziko na job, enda uko nje. Kama uko na agent, unajua ni legit, wacha kwa comment. Acha number, wacha jina, location. Watu wachanuke watafute job. Sindio? Na usingoje currency ingine next ipite pia na ujairudi Kenya. Otherwise, thank you so much for the 10K subscribers. Yeah, na nilipromise itapeleka mtu date nikifikisha 10K subscribers. Mwache comment hapo. Tawapeleka date. Cheers.